So you will carry the show. May I go away? Baba Skofu, viongozi wa kanisa hili letu, Deputy President wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto, ndugu yangu Musalia Mudavadi, my senators, wabunge, MCS, Mama Speaker, na waheshimiwa wananchi. Mimi na furaha kuwa hapa kwa sababu hapa enyewe mlibakwe basi. Esomlozi wasomha na mutete. Arurae bwali. Niyo kila nefwa nandi. Nono na ichilebu kwe mwana chikafu na runga chos. Sejara makoyo tawe. Nina furaha kubwa sana Baba Skofu kuwa hapa leo kumuomba Mungu na ile mahubiri yako na masomo ya Biblia ni ya kusaidia nchi yetu. Tuko na rallies mingi, yangu itakuwa mafupi sana. Bandu ba Mulembe, khumusaya mukhurekeresere mukhulile mara khukende fresh. Mimi na Musalia tumeketi, tumesema wale wanatutusi, wale wanatupigia kelele, chura haitazuia ng'ombe kunywa maji. Sisi tumeangalia kule tunaenda, tunajua kule tunatoka, na tunajua kule tuliko. Na kwa nguvu zenu, nothing is impossible. Kwa sababu tumekuwa na majirani. Jana Bwana Musalia, when I went to my study, I picked one book and I was reading. And there was a fellow mwenye alikuwa jirani wa mwenzake. Kila akisikia harufu ya ugali anaruka fenza anaenda anasaidia kula huko. Akisikia harufu ya ugali alikuwa anaitwa Ward wa Kiri. Anaruka anaenda kula. Lakini yeye wakipiga kwake wanafunga mlango, wanafunga kila kitu gate, hata jirani akisikia harufu hawezi kuruka. Na hiyo yote tumepitia. Sasa tunataka kuhakikisha jamii za Western kwamba uwezo wa kutengeneza marafiki tunao. Na Mungu ametupa hiyo kipawa ya kujua wabaya na wazuri. Na sasa tuko katika harakati ya kutembea na Deputy President na hii timu mmeona hapa yote. Tumezunguka Kenya mzima. I can tell you without any fear of contradiction, this thing is doable and it is done. Na nyinyi msikizimama na sisi, bandu wefwe, ekura hiyo, ni yela kuyete FF. Kama wewe una kipande, una kura, dhamana yako kwa Musalia, kwa Wetata, kwa Ruto ni kidogo. Lakini ukiwa na kura na unaweza kwenda kupiga kubadilisha mkondo wa siasa ya Kenya. Na sisi tumemwambia Rais Uhuru Kenyatta kama rafiki yetu, we will not allow you to succeed yourself. Haiwezekani. Kwa sababu nguvu ya succession iko mikononi ya wananchi. Nyinyi ndio mtapiga kura. Na tunataka kumuambia ndugu yetu Raila, nilisimama na ye 2013. Nikasimama na ye 2017. Asante kakuwa ni teke. Munajua hivyo. Sasa, mwai wanake mbwana echani yu baki pile. Embwe jijanganiyo baki hoyela. Na sisi tunataka kuhakikishia jamii yetu, don't look back. Listen to your leaders, believe in your leaders, and work with your leaders. Hiyo tu ndiyo tunataka kuambia leo. Tunasunguka hapa Vihiga, tulikuwa Bungoma, kesho tuko Busia, kesho kutwa tuko Kakamega, siku ile ingine tuko
Trans Nzoia, tukitoka hapa tunaenda kunyorosha kwa kina Ndindinyoro. We want to move and shake the country like an earthquake.